Yes, watu wote wamecheza WPL, kuna wenye wametamani kuchezea WPL, but mimi nimepata hiyo chance. Wasichana wanacheza na tunaweza. Hakuna timu inakubali kulose rahisi. Kila timu inajituma na ni kudecide tu as a team. By the way, WPL imenisaidia, at least imemarket my talent. Ningekuwa home, singekuwa najulikana. But I thank God nilichezea WPL, so at least I'm proud na at least nimejenga jina yangu. FKF nawashukuru sana kwa kuweza kutupa hiyo nafasi ya kucheza hii ligi kama mademu. Performance yangu this season nimekuwa poa nikikompare na last season, because naweza kuwa niko na hiyo chance ya kufunga matimu bigi kama hizi viga, niko na ile confidence kwangu na naweza na expose talent yangu pia naipenda na na feel poa juu. Pia niko na ile courage ya kuweza kubiti mtu mwenye maybe amechezea national team na mimi niko nacheza ligi Premier League tu. Niko na ile confidence kabisa na feel poa sana.